Ndani ya Ramdi TV Kenya unaniita PR mkipenda presenter Ramsi, na kila siku kinipa shavu nitakupa shavu. Story huanzia hapa ndani ya Ramdi TV, na kila siku huwa tunakuletea zile trending stories, zile issues ambazo zinakuacha na reaction pale kwenye comment section. Watch hii video, comment, share, subscribe, na cha muhimu una click kwenye ile notification bell ili wakati wote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipokea. Leo nimepatana na mwanadada fulani amazing tu sana. Alinipigia simu akaniambia kwamba kuna issue angependa kushare na wewe mtazamaji, na nikachukua jukumu la kumtafuta na niko naye hapa live. Ningependa ujitambulishe, tuambie unaitwa nani. Kwa majina naitwa Joy. Mimi nimetokea Western, nikakuja huko Nairobi ku hustle. So unashughulika na shughuli gani hapa Nairobi? Hapa sina kazi vile vizuri. Na ni issue gani yule kumetuitia, kwa sababu ulituambia kuna kitu nataka kushare na mtazamaji? Oh, kuna hii mwaka nilikuwa nafanyia mzungu fulani job huko Westland. Mwaka gani? Last year. Yeah. So nikamfanyia kazi, nilikuwa namfanyia kazi ya nyumba, sijui alikuwa amekuja kufanya, alikuwa tu huko kwa muda kwa contract. So nikamfanyanga kazi. So kuna siku ameniambia ya anatafuta mtu anaweza mzalia na atamlipa 6M. Kwa hivyo alikuwa ni mzungu wa kiume? Ya, alikuwa mzungu wa kiume. So kwa hiyo wakati ananiambia hivyo, mimi nikajiuliza maswali. So nikakuja nikamwambia, mimi nikamwingisha box, nikamwambia mimi naweza kuzalia. So alikuwa amesema anataka mtu atamzalia na amlipe 6M. Mtu mwenye atamzalia amlipe 6M. Watoto wangapi? Watoto wawili. Kwa hivyo kila mmoja 3M. Kila mmoja alikuwa ananipea 3M. Okay. Kamzalia? Nilimzalia, yes. So nikamzalia watoto. Tukakaa. Nilikuwa nakaa Buru. So akakuwa kanilipianga nyumba Buru na mimi nikikaa na watu hii. So kila kitu tu alikuwa anafanya, kushughulikia watu yeye alikuwa anashughulikia tu. So penye shida ilikujia, wakati sasa alisema yeye anataka kuenda kurudi kwao na ilikuwa aende na watoto. So bado sikuona ugumu but bado mimi nilikuwa mama nikisema watu wangu anaenda, but kwa juu ya hiyo do na nikaona hakuna haja watu wao waende. Bora wakosa watakuwa sawa. So alikulipa hiyo 6M at once? Alinilipa hiyo 6M. So mimi nikabaki na hiyo 6M. So kwa hiyo wakati nimeshtuka, nimeona do mingi, sijajipanga, like yani umeshtuka, sijaiguza pesa kama hizi. Pali pa kuanzia ujui. So unaanza tu, wacha nipige sherehe kidogo. So kwa hiyo wakati napiga sherehe, kuna beshtangu akaniambia, Joy, kuna kabizu nezanzi anzisha. So beshangu akaniambia tutafute Wanan Spirit, tufungue Wanan Spirit. So kwa hiyo wakati nikafungua Wanan Spirit, nikafungua, nikamwajiri, hadi akasema ni mwajiri. So kwanza tu kabla tufike hapo, saa hizo mzungu amesha kulipa, ameenda? Mzungu sasa amesha nilipa, yeye ameenda na watu na utoi wake. Hukuwa na ile ugumu ya mama na mtoto kuachilia mtoto aende? Nilikuwa nishaanza kuzoeana na watoto wani ya, nilikuwa shaanza kuzoeana na watoto. So nilikuwa na ugumu, lakini after mimi nimeona hizo do, nikasema hata hakuna haja juu tukua tumesikizana, nikaachilia tu watu hiyo aende, lakini bado niliumia. So au watoto walizaliwa wakiwa mapacha ama walizaliwa interval inatoshanaje, kwa sababu mlipatana umesema ni last year? So nilizaa after mimi nilizaa tu na nikafatanisha bado. Sikutaka ati nilizaa mmoja nikafatanisha nikashika mimba nyingine nikazaa tena mwingine. So ni watoto wanafatana unadhani mapacha. Yeah. So after umefungua Wines and Spirit, ulifungulia wapi? Nilifungulia saidi inaitwa Waruku. Waruku? Waruku. Yeah. Naendelea? Haiendelea huyo dem. Alijifanya ni rafiki, akaniuzeuzea, akanitoka. So nasikianga tu siku hizi alifungua yake huko, so mimi niko tu. Yeah. So watoto wako huwa unaongea nao ama baba ya watoto wako huwa mnaongea? Hatuongeangi nao, hadi simu namba yenye alinipea ingi, so hadi sijui venye kunaenda huko. Yeah. So shida ilikuwa nini sasa? Shida ya watu hii?
shida hii kukua, shida ni kupeana. Na bado nilikuwa nimesha kubali yoko saini yoko contract. Yeah. Sasa saini ndio nimeanza kujua, at least ningekaa na watu wangu, ingekuwa better. Mm. So umejaribu kureach out, hawapatikani? Hawapatikani kabisa. Sasa sijui naweza upata aje. Mm. Kwa sababu off camera uliniambia kwamba kuna vile huu unahisi, saa zingine huu unahisi upweke, unashangaa watoto wako wako wapi. Wakati ulikuwa unapewa hiyo pesa, haukumefikiria kitu kama hicho? Hey, I think nilikuwa nimechanganyikiwa, sikufikiria kitu kama hiyo. Hizo dozi zilinichanganya. Yeah, zilinichanganya sana. Hadi nilijaribu kutafuta mtu. Unajua ukipata do, ukwangi na ile akili ya kufikiria. Ukwangi na ile akili ya kufikiria saa hiyo. So pesa zinakuanga zimekuchanganya. Mm. Kwa hivyo saa hii mtu angekupatia 6M urudishie huyo mzungu, akupatie watoto wako, ungefanya hivyo? Yeah, naweza furahi sana. Mtu akinipea 6M, nirudishie mzungu, mzungu anipee watoto wangu. Ndio umegundua kwamba mtoto ni wa value? Nimegundua sasa hii mtoto ni wa maana sana. Mm. Kumekuwa na hizi biashara, kwa sababu nimezisikia mara si moja, kwamba mtu anakulipa unamzalia mtoto, anachukua huyo mtoto anaenda naye. Na kuna labda wasichana wako interested kufanya kitu kama hicho. Ningependa uzungumze nao, waambie kitu, wapatie advice, kwa sababu umepitia kitu kama hicho. Mimi kitu nazambia wasichana wenye huku nje, kama unafanya hiyo biz za kusikizana mzungu, wasijaribu juu. Kama mimi situation yenye imenipata sahi, hadi naanza kuregret. So mimi mkwe tu na mzungu rafiki, umwambie tu utabaki na watoto wako, lakini usiai kukubali usign contract ya watoto aende na watu hii. Mm. Sasa basi nashukuru kwa muda wako. Acha nikuachilie ufanye shughuli zako. Mpenzi mtazamaji wa Ramdi TV Kenya, amesema kwamba alizalia mzungu na akalipwa 6M. Milioni 6 si mchezo, na baada ya kutumia hizo pesa zikaisha, akafungua biashara ikaanguka. Ndio ameanza kufikiria watoto, kwa sababu huwa inasemekana kwamba kuna yale mapenzi ya mzazi na mtoto. Ameanza kuregret na anahisi kwamba hangefanya hiyo biashara, angesalia na watoto wake hapa Kenya. Kwa hivyo pale kwenye comment section, kama umewahi pitia kitu kama hiki, ningependa uniambie pale kwenye comment section. Na kama uko na ushauri wowote kwa mwanadada wetu hapa, pia unaweza ukamwandikia hapo kwenye comment section. Sina la ziada, share hii video, comment, na cha muhimu na click kwenye ile notification bell after kusubscribe, ndio wakati tunaweka vipindi kama hivi unakuwa wa kwanza kuvipokea. Wananiita PR mkipenda presenter Ramsey, na kila siku kinipa shavu nitakupa shavu.